Baadhi ya watumishi wa umma kutoka sekta na idara mbalimbali za serikali nchini wamejitokeza na kupongeza jitihada kubwa zinazofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kufuatia ongezeko la mshahara wa 23.3% ikiwemo kupandisha madaraja. Wakizungumza kwa nyakati tofauti watumishi hao kutoka kada mbalimbali wamesema uamuzi wa rais kuongeza kiwango hicho cha mshahara pamoja na kupandisha madaraja kwa watumishi ni wa kupongezwa ikizingatiwa kwa kipindi kifupi tu. Kiongozi huyo amechukua madaraka na kuliongoza taifa kutoka kwa watangulizi wake. Aidha ameongeza kuwa ongezeko hilo la mshahara limekuja katika kipindi mwafaka kwani linakwenda kuwa suluhu katika utatuzi wa changamoto mbalimbali ikiwemo kukabiliana na mfumuko wa bei nchini. Hasa kwa kipindi hiki cha ongezeko cha mfumuko wa bei, kipato hiki au ongezeko hilo la mshahara si mshahara wa 3 inaweza kusaidia watumishi kwa namna moja au nyingine hasa katika mfumuko wa bei. Hasa ukiangalia alipo mtumishi mmoja kimapo kundi la watu. Haya yote ni kutokana na ahadi alizoweka Mheshimiwa Rais hapo katika kipindi cha Mei Mosi na leo hii tunaona utekelezaji wake. Na tunaamini bado kadri siku zinazidi kwenda Mheshimiwa Rais anaweza kufanya kitu hasa akatuongezea zaidi hapo. Kwa hiyo bado tuna imani kubwa sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa sisi watumishi. Pia tunaendelea kumpongeza kwa jitihada kubwa katika hali nzima ya kuwatumikia wananchi pamoja na watumishi. Naombea Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki kadri siku zinazo. Sisi kama watumishi tunaamua kutoka kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kupandisha watumishi madaraja lakini kwa kuongeza mishahara, na tunatambua ameongeza mishahara kwa ile 23% ambayo ameahidi na tumeielewa watumishi kwani amelenga zaidi kuongeza mishahara 23% wale watumishi ambao wenye kiwango cha chini. Kwa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuongeza mishahara lakini pia kwa kuendelea kutujali watumishi kulingana na maslahi yetu. Tunapenda kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuongeza mishahara watumishi kwa 23.3%. Tunamshukuru sana kwa sababu asilimia hizi ongezeko hili limesaidia watumishi wengi hasa wale walikuwa wanapata kima cha chini kimeweza kuwasaidia katika kuinua kiwango cha matumizi katika familia. Kwa hiyo tunamshukuru mama, tunampongeza, tunamuombea azidi kutufanyia vingi watumishi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante.